はなあなんとぐらい花かつせいとおしゃあがしかもまあまだまだなんごめっぴさたまかさあいやいまこにもらちゃこらなないにばりかこなこらちょふりゃあいなきっとあのまみまちょこわんとファニャねんあまあまあちょばばちょちょばばちょあこなかつごんちょんちゃちゃまなんごうばだとわべばばしちょこまんびうれはやKuna na maji mwanangu sikia usimshiriki ndugu yako angalia ndugu yako ana kazi gani anaoifanya hana kazi yoyote anaoifanya yeye atakakula tu shika hizi shilingi 40 kamletea ndugu yako nyama na tomato na vitunguu baina haitoshi mama itatosha hiyo hiyo mimi sina pesa acha kazi baba nenda kwa market katafute kazi twende mwanangu mambo korona itakuwa kila mtu kwani itakuwa wewe peke yako nenda katafute baba usimshiriki huyo usikia mwanangu kisha ndugu yako Bro, kwa heshima na taadhima nimekuja kutafuta kazi hapa. Kazi yoyote ambayo unanisaidie. Eh, kazi mwanangu hakuna kwa sababu ni kafi mshari mkazi. Hata mimi nilikuwa nataka kujiset nifunge funge ende zangu nyumbani kaangalia kama itakuwa vipi alafu sasa nirudi kama kushapa kwa kama kushafunga. Haina shida lakini bro. Kwa mambo ikiwa sawa, nipigie simu. Hakuna shida. Mimi mambo ikiwa fresh nitakupigia simu. Sasa, asante. Maisha magumu kweli Kenya hii. Hii kafi mtuletea maisha iwe magumu tu. Kienda nyumbani inafukuza. Kienda marketi pale kutafuta kazi, kazi hakuna. Nikienda kuomba kibarua pale kwa mama ntilie sipawi kibarua. Na nyumbani mkiingia sasa inatolewa mbio. Afadhali corona ituue kuliko kafi. Maisha hatuwezi tena maisha ya Kenya. Ah. Zaitwa ntulie pesa zake pale. Ah, wewe ni mtumbue mwanangu. Jamaa kwa ketieni basi. Yeah. Pale Nairobi pale alisimamisha alikuwa mketi usiku saa 2 akasimamisha. Yeah. Alivosimamisha akalangoa kwanza. Kisha akashikwa. Akakwa chini kala moja, kala mbili, kala tatu, kala nne. Alipokula hiyo akakanyagwa. Akampiga kichwa cha nini mwanangu? Kwani wewe si
Sinamu mwanangu, salimu tume. Alma, alisikiliki bro, mawe. Weka chini. Unisa mbeba makamu saa.